وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni wajibu juu ya kila Muislamu aliyewekwa katika wajibu huu wa ardhi. Lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hilo ndio lengo, uwepo wetu sisi hapa katika shule hii ya Kiislamu ya Kondoa Islamic, nadhani shule ni nyingi sana kote, watu walotoka Dar es Salaam, walotoka Arusha, walotoka Mwanza, wanafunzi wako hapa ni mashahidi. Hakuna mkoa katika mikoa ya nchi yetu ya Tanzania isipokuwa shule yetu ina wanafunzi hapa. Hivi ina maana ya kwamba hakuna mashule huku, isipokuwa wanatafuta lengo lile ambalo tumelikusudia kwamba la kuumbwa mwanadamu ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kukaa chini, watu wameangalia huku na kule, wakaona wapi ambapo ni sehemu sahihi ili mwanangu atakapokuwa pale kwa muda wa miaka 7 ama miaka zaidi ya 7, kwa maana ya kwamba primary, baada ya hapo atafuatilia labda kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4, atabaki sehemu ambayo ni salama, na akitoka pale ameshafahamu lile lengo la kuumbwa kwake. Changamoto ni nyingi sana ambazo pia wazazi hupitia, lakini changamoto hizo zitupeni mbali. Kwa nini nasema hivi? Kwa upande wa wazazi, wako wazazi ambao pengine hata huko wanakoishi wanaishi maisha ambayo ni ya dhiki sana. Unaweza kukuta mzazi anaishi chumba cha kupanga, mzazi hana hiki wala kile, lakini anapambana mwisho wa siku aweze kupata ada ya kuja kumweka mtoto hapa. Hicho unachokitoa uweka kwenye nia yako lillah, na hilo halitopotea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utalipwa. Na yule mtoto wako utakapomwacha katika sehemu ni salama, hata wewe baada ya kuondoka, yule mtoto atakapokuwa amebaki ni ila hali ya kwamba yuko wewe. Maana siku zote tunafahamu ya kwamba hofu kwamba je, mwanangu nimemwacha katika mazingira ambayo ni magumu, kipi nifanye wewe ili mtoto wako aweze kubaki salama? Baki katika njia sahihi ya kumtambua na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hilo dhima yule mtoto kubaki salama, Allah subhanahu wa ta'ala ameibeba, na hili limekuja katika surati an-Nisa, taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Kawaida kama nilivyotanguliza kusema kwamba siku zote kila mmoja anaogopa, huenda nikaondoka nikawacha watoto wangu, na wengine hufikia hata kusema labda ikitokea mimi naondoka niondoke na wanangu kwa sababu sijui wataishi maisha gani huko. Lakini kipi ufanye ili wale watoto wabaki salama? Wewe baki katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukibaki katika taa ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na watoto umeandaa katika malezi ya kumtambua Allah, basi tambua ya kwamba hawa watoto watabaki salama. Allah akasema falyattaqullah, ni wamche Allah subhanahu wa ta'ala, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya sawa, maneno mazuri. Hili wakifanya hivi, hata ukiondoka hawa watoto watabaki salama. Kuna na zisiweze kuwafikia ikiwa hujabaki katika ile lengo alilokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe baki katika njia salama, mche Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza ile ambayo ni wajibu upande wako, basi baada ya hapo wale watoto watabaki salama. Lakini pia katika surati al-Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa kutuhusia wote sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mnaosifika na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yoyote atakayesifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala, waliyaqulu qawlan sadida, lakini pia waseme maneno ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dakika 2 naona hazitoshi, basi niseme tu kwa uchache
tubaki katika njia sahihi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa watoto kwa upande wa wazazi hapa wamebaki ni salama kwa muda wote waliokaa.